nikaanza kulima kilimo cha kutumia jembe la ripa, ripa ya mkono. Basi nilipotumia lile jembe niliweza kulima nusu eka na lile jembe. Nilipoweza kulima nusu eka na lile jembe nikaona limefanya vizuri. Mwezi wa pili nilipofika jua lipowaka, mahindi yangu yakakauka. Kwa hiyo ile ripa ilikuwa inahifadhi maji kule nilikokuwa ninalima kwa kupitia ripa, jembe lile likawa linahifadhi maji. Kwa hiyo nikaona kile ni kilimo kizuri. Tunakwenda sawa. Hii si ya kukosa. Tambuka, jipange ni kila wiki kwa wiki 13 tu. Nikitupa kipya ile kipi pekee. Tunakusomesha, utaelewa tu. Tambuka ilifika pia wilaya ya Kiteto na Kilosa ambapo kumekuwa na migogoro mingi ya ardhi. Wenzetu wawili walipigwa. Mmoja alipigwa eneo hili nilosimama. Alipigwa risasi ya ubavuni ikatokea mgongoni. Ni kwamba baada kutoka kwenye kibanda chake anakimbia ndio akakutana na risasi kwenye eneo hili.